have three gentlemen right about now, so tunataka tuwajue what they do. One of them, I think two of them, are not very new to this show, right? If I'm not wrong. Tall man, I don't know if we've met before. Have we? Anyway, wacha kwanza tujintroduce, ndo nisije embarrass pia sana. Yeah, so tall man, wacha tuanze kwako, jintroduce, we ndo nakumbuka kabisa we si mgeni hapa. So, hi guys, I'm Tall Man, I'm a Kenyan dancer, I'm a content creator, I'm also a TikToker. Yeah, I do dance, I create content. The guy with the shots. Hi guys, naitwa Oliver, najua all the way from Mombasa. I'm a dancer, designer, content creator, watu wangu wa Mombasa, keep it locked. Welcome my people, it's your boy Faustine from Thika Road. I'm a TikToker, content creator. I create content and I'm a professional dancer as well. Yeah. Alright, so do you guys dance together, first of all? Ama ni kila mtu independently na kazi zake? Because now you're here together. Yeah. Yes. Yeah, we dance together. Yeah. I've been dancing together, I guess. I think that is easy. Tano? Five months. Okay, yeah. 5 months together now. Mbona mliamua, you know, to come together? Fate too. Huh. Yeah, we never decided on anything. To limit too randomly. And tulikuwa tuna link up shooting. Na hivyo tu ndo ikakuwa, then we just decided wacha tufanye project pamoja. Okay, how has it been, you know, working together, the three of you? It's been a good experience. Personally, I can say it's been a good experience. Nime learning many things because when we work together, we have different mindsets and different ideas. So the creativity tumeangalia for now for the 5 months ime to push sana. Yeah. So it has been a good experience and I love it. And we are yet to be on top. Okay. Yeah. So which is better? Kufanya kazi independently ama kufanya kazi, okay, yeah, me share his perspective, you know, it's better because we work on an idea yako ni different, idea yangu ni different, which is better. Maybe downsides za kufanya kazi pamoja ni gani? Shut guy, don't be. Okay, just to pardon, you meant the disadvantages. Okay, tuseme like mkiwa group, kila mtu anakuanga na energy yake. So sometimes ni hard like much energies. Naona alafu sometimes tukikuja na creativity, si ati sote tuta agree. Kuna ile mmoja hata feel ako in good term na hiyo kitu. Alafu pia mkiwa kasa group, sa zingine kila mtu ako na personal decisions. Zenye the three of us, we have to sit down na to agree mazei bot ni moja, so lazima tuende tu nayo hivyo hivyo. Yeah, but despite hizo like hizo vitu kidogo kidogo zenye zinaweza to bring down, I think kama content creator ni poa sana if you work as a team. Inakufanya like you get so many ideas zenye ulikuwa ufikiri pia. Inakupush juu content ni ngumu. Yeah, so ukipata mtu anakuamsha. Kama mimi nimetoka Mombasa, huko sijua mambo yetu polepole. Sasa kuja huko Nairobi aje mbona amenileta. Yeah, so that's it. Tall man. Yes. Unajua nimekuwa nikiona complaints or other time yenye naongea na wasanii, they're like, you know, Kenyan TikTokers, dancers, hawatakangi kufanya challenges za Kenyan creators, like Kenyan musicians. Is that the case? For me, I can say kila mtu anataka afanye tu international ama ya mtu kama BN mwenye ameshika, you know, dancing in a trend. Personally, to me, yeah, that's my case. Kenyan artists, by the way, Kenyan artists pia wakiheshimu Kenyan dancers, we can work together. So hapo ndo kuna shida. Because you can't tell me you are an artist, you can afford to pay studio, video shoot, then you come to a dancer na mwambia, can you dance for me?
pia I have bills to pay. Unaona? So the thing is wanataka wafanyie free. Or rather kama ni kukulipa they pay you like hata housework analipwa at least. So unaona pia unaishi Nairobi wezi survive na lao mbili. So we'd rather prefer kufanya international artists because wanajua hey, this person is pushing my song. So international artist atakulipa? Atakulipa very well. From my experience, I mean, for now. Is that the same thing with experience? It's the same thing. Yeah, like personally, pia mimi, I can say, I can put the hashtag pay Kenyan dancers for the musician. Officially to meanza a new hashtag, hashtag pay Kenyan dancers. Yes, I can upload that hashtag towards the Kenyan musicians. Like they feel, sijui wanaonanga nini, like I can say they undermine us in a way, because there's no way utakuja and you're like, ati ana kunangu kidance vizuri, and kunangoma nimetoa nikali, tafadhali nitole. And I'm like, I'm also in an office, I'm a professional dancer and I'm a content creator. Yeah. Vinyo yoko kwa ofisi yako as a musician pale na producer, I'm also in my office with my TikTok app, Instagram app. You want to use my TikTok app to nini yako kutrendisha nini yako your music. Sasa ndakuwa nimefanya nini ukiniambia nikufanyie free? Hakuna job ndakuwa nimefanya, ndakuwa nafanya zero work. Yeah. You see. So it's nipe like nilipe to motivate me at least I'll work hard to create this content vinyi nafaa for other people to at least create awareness to the other people outside there when you just sikia ngoma yako. Yeah. Yeah, but for the international artists I can say they really, at least wao metoka kwa boda yao, kuja kututafuta because they also want their music pickwe out of the boda pia, you see. Yeah, so okay. I can say, wajaribu kuamka kidogo and at least support us too. Yeah. Yeah, because it's in our work hand in hand, yes. Dance and music, it's one thing. Shat guy, so ni wasani wote, you know, situ kama umpata the same experience, ni wasani wote, you know, the top artist ama pia ni upcoming. Ni nani hawawezi lipa? Ni wasani top artist ama wenye ni upcoming? Sasa, ata afadhali upcoming artist. Aki also unajipush. Utapata mseni upcoming. Wewe unajua ni upcoming. Atakwambia mazee mimi niko na pesa fulani na fulani. Unaona? Na ukiangalia yeye ana grow. But amejipush. Unaona? Unamsaidia. Unaona? But sasa, most of these established artists sasa ndo wanasumbua kabisa, unaona. Juu, I'll use an example, unaona, like sawa, you're a big brand, skatai, sindio, but you pay for your music ikuwe advertised, sindio, despite wewe ni big brand, sindio. So like kitu wataki kuelewa ni sisi, we are like marketing tools. Unaona, it's not all about ati place where uko ama mimi niko, unaona. So wakikuja ku understand what we are doing, it's marketing, itakuwa easy, unaona. But sasa utaona wengi wanasema like they'll pay you in likes ama share na wewe IG, unaona, ama picha, video, kukolaborate. Hawezi kolaborate pia tumbo. Unaona. Haiwezi, haiwezi. Nakapitia pia. I honestly did not know that international artists pay better than local artists. They do. That's a sad state. Yeah, they do. It really is. Okay. So moving forward, you know, ni relationship gani mnaweza taka maybe na wasani to ensure that this thing is mutually beneficial, you know, you're paying me, I'm paying you, na maybe hata si pesa peke yake, there is more that an artist can do for you, and there is more that you can do for them, to make sure that wewe umegrow, umepata value yako kama content, and kama msanii, na mimi nimepata value yangu kama content creator. Like the, me feel like they need to come to the ground. Wanafaa washuke chini wakuje to the ground. There are many dancers outside here. Kwanza hii Thika Road. There are very many dancers, many, wote ni wakali. Yeah. And there are many content creators who can help them. I can say, if we look at many of the artists, hebu angalia artist yote mwenye hutumia dancers hata kwa stage. Those musicians are very successful. Yeah. If you use dancers, they're very successful. Okay, let me take an example like Diamond. Let me say like Diamond. That guy, atapanda stage, atakuwa na dancers. Music video yake itakuwa na dancers. And that guy will succeed. Yeah. So, make and say,
vile mnasemanga success ya mwanaume iko kwa mwanamke. Sasa success ya huyu musician lazima itoke kwa dancers. So behind every musician, yeah, there are dancers. There's a dancer. Lazima akue. Yeah, make okay. him say that. Shat guy, what's the solution hapa ya to make sure kila mtu ana benefit? Kila mtu. Okay, it's simple. Like, mi nitasema, ishi na watu vizuri. Unaona? Mm-hmm. That's the only thing. Unajua saa zingine pia, it's not about the money. Unaona, it's about the relationship. Mm-hmm. Juu, maybe money, pesa yezi ni solve ya issue nyingine, but I'll need something else from you. Yeah. Unaona, mimi personal example, I've worked with Mario from TZ. Okay. We used to work together akiwa TZ nikiwa Kenya. Mm-hmm. Unaona. So, I went for a media tour in TZ. And the minute nililand, akasikia, I'm in town, imagine, siku nilikuwa nimebook hotel, siku lala hapo. The guy called, akasema, no, you can't come to Tanzania, ulale kwa hotel, come to my house. Naona, that was last year. Yeah. Naona. So like, siku imagine, unaona, like, nitakuwa na need maybe housing somewhere outside my country, na nipate from him. Na yeye mwenyewe ndo alimake effort, unaona. So sometimes, ile good relationship, because ukianza kufanya na yeye job, pia alikuwa bado hayuko sawa hivyo, unaona. But kuna ile relationship tulibuild, unaona. And the list is long, nikiendelea kuongezea, unaona. Mm-hmm. So like, mimi naweza kuwa nataka something else from you, not money. But venye unanitreat ni muhimu, unaona. Mm-hmm. Kenya, artist anakuambia umfuate, utalipa Uber, kila kitu utaenda, atakukalisha. You're doing it for free, unaona. Still, iyo relationship hakuna, unaona. So that's the only thing. Tukikuja tu pamoja, sometimes kama family, we can build up kitu kubwa. Mm-hmm. And the moment an entertainment ya Kenya iko juu, hata pia nyinyi mukipanda, sisi tutapanda. We also want that, unaona. But lazima pia tukae pamoja kama ndugu, kama family. Mm-hmm. Yeah, so sometimes it's not about the money value. Yeah, yeah. Mm-hmm. So that's my point. So pia wache ustart ana? Yeah. Okay, Moji, what can they do? Nini solution hapa ni gani ndo kumake sure kila mtu ana benefit in some way? I think we should just regard each other as professionals. Mm-hmm. Nichukulie mimi kama mtu nakusaidia na mimi nikuchukulie kama mtu nanisaidia. Okay. Najua many artists wanaona, if I sing, okay, this dancer needs to dance my song. Like any dancer anafaa tu a dance. Unaona? They are forgetting this person hata ndo a dance. The videography lazima uwe fiti. Unaona? Wanasahau unatumia do. So I think they should just consider kila msee kama, yeah, when you are mesema marketing tool. If you know you are a musician and you want to market your song, just know I have to budget for the people who will market my song. Yeah. Yeah. Lakini siya tunatoa nyimbo alafu naenda unasema, ah, ni dansie, ama sijui kuja mahali fulani to shoot and appear in your video. Mm-hmm. What does that help? Mm-hmm. Times have changed. Mm-hmm. Content creation ni kazi. Ni kazi. Sisa yeti nataka tunionekane kwa video yako, ndio nisikie vizuri. Nikomboka. Na ukirudi mtaa unaambiwa ulikuwa na Willy Paul. Tupatie do, ulikuwa na calligraph, tupe do. So mtu anaona we ni star. Mm. Like uko kwa hizo video zote. Lakini like, mkifika home. Hauna kakini. Mfuko zina. Ano utoke hapo kwa Willy Paul na mbafea. Maliza hivi buni nishitulie ni rudi. Sulienda kuona Willy Paul kwa nuna best. I know. Na uke, mi kama Mombasa, ile first time nikianza, unarudi. So wale watu tuligro nao. Wengine wanafanya mat nini. Unapanda kwa mat na ulikuwa maybe na so mbili. Yes, amekuona kwa TV. Ah, uwezi mwambia uko broke. Aisha ampe, ah bro bana wewe uko sawa, chukua hiyo. Anaenda nayo na ndo hivyo. Uwezi complain. Unaona? Wewe kwambia ni mbaya. Yeah. Oh, na kwa ground ni mbaya. So inabidi pia unajificha. Juu ukienda mabeshi utakwambia mazee nichukulie hii. Yeah. Uwezi kuwa una do. Unaona? Hizo sasa ndo disadvantages za Kenyan, you artists know, kuonekana na ama kuonekana kwa TV or any other big platforms. It's nice, but again, it's not that nice. Anyway, guys, so I have a few quick fire questions for you.
na Tanzania heritage CBD ina stand for what? Central Business District. Oh, nice. Shot guy, BMW. What does BMW stand for? Najua mnapenda ninataka BMW ninataka. What does it stand for? Gala letu ana certificate. Tumetana jeje tuwe tumesoma. Hauna clue? Ideas? Sina. Tolman, idea? BMW na manchani. Ipeche o kiesu. Kuna idea? BMW? Niko na motors mali. Hali so BMW. Mimi najua ni bima. Nairo na bima. Hakuna mtu anajua. BMW anybody? Okay, sawa basi nitawapatia jibu baadaye. Basi Tolman, swali yako ICT inamaanisha nini? ICT. Tunashinanga, oh, Ministry of ICT, nimesomea ICT. What does ICT stand for? Information. Unaelekea vizuri, information. Try. Yeah. And communication technology. Ah, yeah, you're correct. Correct. So mtu amekosa ni BMW, namaanisha Bavarian Motor Works. Bavarian Motor Works. Shut guy. Would you allow your girlfriend to have a male bestie? Male bestie. A male best friend. Unaweza tukamanzia kwa kuwe na male best friend. Wanini sasa? Sini, a shoulder to lean on. Mweka na lao, barao bestie ya kuigini. Okay. Hapo mwekia. So long as, kuna condition, so long as. So long as you're bestie. Yeah, you're straight. I'm straight. Mbona umejibu swali yake, lakini si ulikata ile ingine? Imemgusa. Imemgusa. Ana relate. Do you have a bestie? Okay, it doesn't have to be a guy, a lady. Who's your bestie? My bestie. Bestie in effect with them. Okay, best friend. Bro, basi, When you may say my bestie. Okay, fine. Do you have a best friend? Yeah, I will say my evil. Do you have a best? Tuanze na bestie. Kuna bestie name. Maneza. Oh, you need to guys. Apart from her, lakini sasa aliko Nairobi. Pia kuna uko na bestie? Azi. Okay. Kuna uko na manzi. Uko na manzi. Ana bestie. Heritage, have you ever sent or received nudes? Sent or received? Yes, sent or received. Oh, kutuma na kutumiwa. Ukidanganya. Ni kama shot guy, akona info, akona intel kidogo kidogo. Personally, I've never sent. Kwa kureceive, kumezi number was napita ku DMs you because you are what, wanakwambia kio we need you. Na ulizo number zinapita zikienda wapi, na kwa nini zinakutumia? Sizina kwanga hacked. Mi sijui. Sasa alafu anakuja kama amejiintroduce, sasa mimi nitamjua aje. Sasa zingine ni alafu na mblock. Kwa kwana ana verify wa ndio mali. Hizi story za jaba. Story za jaba. Lakini ilikuwa kitambo. Kwa December la. Unajua ni sawa, tunaweza sema tume receive ama tumetuma. There is nothing embarrassing about it. Sent ni dawa. Shut guy, na wewe sent or received? Kidanganya baba. Uzuri mamangu angalii TV. Mambo ya kawaida. Thank you. Thank you. Kawaida. Amezoea. Na ring light. Kwani ni Alicia? Na ring light.
High quality. Yake kwanza ni LED. Quality. Quality apeleka only fine. Moji na wewe, sense received? Sijawahi same. Again, shy with same. Kila mtu anajio kwa mtu, acha nikwambie, mtu amesema mtu amesema ukweli hapa ni shot guy peke yake, the rest have lied. Wamedanganya. Interview si yangu. Uzuri wa Kenya hawasahau, watakumbuka tu, zitatoka. Thank you, watamsalimia nazo kabisa. So last one, Kenyan dance challenge or international dance challenge? Gentleman. As it stands. Yes. International. Uh-huh. Shatke? Mimi mpaka Kiswahili. Okay. Aya, dance challenge gani una prefer? International ama Kenyan? Both true. Both true. Ni kali. Mm-hmm. Yeah. Mi naweza sema about the creativity too. So kwa Kenya itakuwa creativity kali, Kenya kani international creativity ni inamata. Okay. Yeah. Alright, so tukimalizia mnaweza go around mkituambia social media handles zenu, mali watu wanaweza wasupport. Na mimi leo ninataka kujua dance moja tu. Mm-hmm. Wahala, you know that, hiyo song ya BNP. Hiyo tu. So guys, follow me on Facebook page Tolman, TikTok Tolman, Instagram Tolman, YouTube Tolman, subscribe to my YouTube channel. Even though sijaweka kwa content, but I'm planning to impress you guys. So yeah. Okay. Social media Shots Guy. Okay, follow me on TikTok Shots Guy, Instagram Shots Guy, Facebook Oliver Katela. YouTube Shots Guy. Okay. Yeah. Heritage. All social media platforms, Austin or Nairobi and Heritage too. Mm-hmm. Yeah. Asanteni sana for coming through. Tuna appreciate time yenu. Najua bado mjaenda because we still need a few dance moves. And throwback. Oh, which is your favorite? Labda ni watu wa Lamba Lolo ndo throwback. Aya. Heritage song gani kwako una consider throwback? Uni Gen Alpha. Bado. Sema ukweli. Height ndio kidogo imesema Gen Alpha. Gen Alpha kwa nini? Nini ni song gani una consider throwback? Ile ya Longomba Queen. Oh. Yeah. Okay. Uh-huh. Aya, Shots Guy, song gani kwako ni throwback? The late Ali B Maria. Mm-hmm. Yeah. Okay. Maria. Hiyo ni throwback ya ukweli. Moji? Kenya ujui. Naijua. Maria. Ali B. Kenya. Okay. Yeah, Ali B. Yeah. Mombasa. No wonder amesema hiyo. Mombasa ni kama... Ni kama, si nilikuambia walisema watu wa Mombasa wako Kenya. Si wa Kenya. Ali B, I remember Ali B, hata nakumbuka tuki highlight death yake, I think. Ni last year mani, Ali this year? Last year? Mm. Yeah. Moji? Makuwazami kwa heri. Juwakali na Sanaipei, okay. Ah, nyinyi basi, noju uneza tell a lot by someone's TBT. But si Gen Alpha. But hii ni za kusikiza. Na tukio leo kweli. Walikuwa. Bala. Ama walikuwa. Ndio tulikuwa tunawabembeleza. Watoto wita bigs. First born ako 18 years. Anyway, asanteni sana.